Hapo ni wote Ruto aende kabisa. Gachagua ndio kweli. Ruto aende mwenyewe. Nani wapi? Wapi ya kusikia? Wote wakae chini. Kuna nyumba. Ile kuna nyumba. Mimi naongea kuhusu mambo inayotuhusu leo. Mambo inayotusumbua sisi kama wanarika na Wakenya si mambo ya kuimpeach kiongozi. Mambo yanayotusumbua zaidi tunijue vijana tutapata kazi aje, tujue mambo ya uchumi wetu, tujue mambo ya ndani hii tunaambiwa, sio kuficha mambo kuleta mambo ya impeachment. Sasa hii yenye inatusumbua si impeachment. Na mambo ya huu kiongozi ambaye ametudharau kama Wakamba, wamekosa mtu mwingine kwenda kusimama pale wakaona wacha watumie huyu. Huyu jamaa azitudharau sisi. Ndio haribia Kalonzo. Kalonzo Musyoka tuko na uhusiano mzuri na pamoja na viongozi wengine wa Mlima Kenya na viongozi wa Kenya. Lakini yes, tunatafuta ukaonekana jamaa ndiye anaweza kutumika. Kama yeye ako na mambo yake ya ulafi na mambo yake ambayo hatujui, sisi hatutaki. Sisi tunasema Gachagua waendelee na kufanya kazi pamoja na kiongozi yule alichaguliwa pamoja na yeye. Kama anatoka wote watoke pamoja. Yeah. Dharauliwe. Yeah! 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 Na tena huyu mbunge alianza na kusema kangaroo court. Eti mtu akidefile mtoto waende wakakesi nyumbani. Ile stima amechukua pale hajampa mtu amepeleka kwake. Sawa sawa. Na hiyo siongee uongo. Again, huyu jamaa alipiga yes. Ati ile pikipiki yangu niwe naichukua na pesa mingi. Hiyo ni ungwana wanarika. Hiyo tumesema no. Again, huyu kiongozi amedharau viongozi wote wa Ukambani. Amedharau viongozi wote wa hapa Makueni. Huyu amedharau mpaka gavana wetu. Juzi alimtukana na mamake. Tunalia tukisema Mwingi must go, Ruto must go, Gachagua must go. Hiyo ni maoni yangu kama kapapa. Na siogopi, mkuje mnichukue, mkanitombe. Kwa nini hapo kwa maoni ya mko toa maoni ya kukataa? Sisi hatuwezi kubali kutoa maoni ya kukataa kwa sababu tunajua siasa. Angepiga picha aseme watu wa Makueni wamekubali. Na angechukua hivi zenye tumesign no, wapeleke bali waende waforge. Hivyo ndio sababu tumekatana na hiyo. Kutoka hapa Makueni constituency. Alangu la kusema Mwengi anatutumia vibaya. In fact leo asubuhi tumeona amelipa watu kutoka Kibwezi wakuja kupiga kura yes, kumpeleka Gachagua nyumbani. Gachagua kuna impact gani Ukambani? Gachagua anaruhusiwa kufanya kazi. Yule anamwamuru ni Ruto. Sasa makosa inatoka kwa Gachagua ikidhuru Mkamba aje. Mwengi aache kuwa na Wakamba tukiwa wajinga. Hiyo ni tumejua na kutoka leo. This is the warning that want to send to him. Yes. Mwengi mutuze usiwai kanyanga wote. Mwengi tutaanguka na wewe. Na kutoka leo usikanyanga papa hapa. Na hiyo tutaendelea na kufuatilia. Langu ni hilo. Tutakubia. Kwasa huyo ndomie nono na atiyo. Ako na huyo huko ni esi mwote. Mali. Agazer, agazer, agazer.